أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Asante sana. Hii darsi yetu ya leo ni darsi yetu ya leo isilagua bimengoni ubezi ukama mwanadamu islamu alaombio amrende ujirani wahe zema yayese na ujiro ilombade uslamu wahensia mtu kama di amrende ujirani wahe mbovu nazo ilombade zimli ndao usonhoho ilombade banda ya imauti ule mlongo wamewa mengo mitano na nane ulo harubai ishiyo shirongolo akbarul kabair mlongo wa mengo mitano na nane ulio harubai hili yo harubai ishiyo sha akbarul kabair shilombasho ishiyo shosho lisha vinga ya madhambi mahu na mengo nubai ya zaidi ya madhambi mengo mfukare na di madhambi mahu ya lo wanazuni wa jumuli sati ya harubai ishiyo hawa iti wayazanzi ha harubai ishiyo basi mengoni vaishi mengoni va madhambi mahu ndo kama mtu islamu amtambisha ujirani wahe hana uitso kwa uyonzi mtume sallallahu alaihi wasallam harfa hadithi nyingi yenye harfa hadithi ba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir mtu amamini wa Allah subhanahu wa ta'ala aminu nesukia kiyama fal yuhsin ila jarihi mtu na amrendeze ma ujirani wahe wao bimana mtu alona imani yakamiliha imani yako ilo wao kajabitu kama sasa asimenda ujirani wahe mbovu sio kwa zonzi na maana mbovu ndio ngwe lomba itu mtambisha ujirani waho harfa hadithi ya ngiyesi na mtume sallallahu alaihi wasallam aye harfa hadithi tena mba mtu kwamba ndio amwamini Allah subhanahu wa ta'ala aminu na sukia kia masimrende mbovu ujirani wahe ani jirani hamadina mna ya yesi wapo islamu mtume sallallahu alaihi wasallam ma shay sab haddu yani haddu aljiwari 40 daran an ba mi paka ya ujirani mala madago mengo minne bima na wapo ki madago mengo minne usoni na madago mengo minne yani dingoni na madago malago mengo minne 14 madago mengo minne harba upande wa poto harama ontu opio wapo odi majirani waho onto opira wa zababu hodi wa mtume sallallahu alaihi wasallam ayi sahabe hadithi mba haddu aljiwari 40 daran baada wa mtume sallallahu alaihi wasallam ayi sallam wan majirani wan tsena wan yesi hama bakia marar wa jirani lomba waye ana haki ntaru kwamba umtekeleze hizo jirani huo wa jirani lomba waye ana haki mbili wa jirani kwamba waye ana haki nzima ba amma ujirani lomba di alio na haki ntaru wolo jirani komba wo jirani waho wa islamu wa mkurubifun waho bimana ufamiaho wa induzaho ba wo zai haki za ntaru anai haki ya ujirani anai haki ya islamu anai haki ya ukamba wa induzaho wa ifamiaho wolo jirani komba di alio na haki ntaru amma ujirani lomba di alio na haki mbili wolo jirani komba wa islamu shawetsi induzaho anweti famia husha wa islam wa uji ujirani wa mpukamba wa islamu wa yanei anei haki ya islamu anei haki ya kamba wa ujirani wa ama ujirani kwa mbali alu na haki nzima ule ujirani kwa mbali kafiri au mushrik haki ujirani wa ana haki nzima julaho wa mtu islam madame lomba wae ti islamu wae ti nduzaho wale ti islamu biwe jirani wa nazo nizi haki za hezo usawari kula mtu usawari mamutu wa mtekeleze hezo mnyawe izi yani izi haki hizo mengonu matungu zile mba usulamu mtume sallallahu wa sallam anyesa harfa hadithi nyingi zanyesa ujiro wa mtu yiko mbadi atambisha ujirani mtu atambisha ujirani mtume sallallahu wa sallam anyesa harfa hadithi mba man adha jarahu faqad adhani wa man adhani faqad adha Allah mtu kwamba di amudhi amtambisha ujirani wahe basi mtu huwa antambisha diwami na mtu antambisha wa mtu au mtu antambisha di Allah na mtu amtambisha Allah avuna alindre mba wavo mwiso kaona hukamwema mwiso kaona hukamwema hata
Besha aswali hata besha afungua hata tujaje rone hadithi za wandru ilomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awahukum bawo ntulo homur bawo wa harbu mur jahannam har fa hadithi yangi isna Mtume sallallahu alaihi wasallam ayisa har hadithi mbam man haraba jarahu faqad harabani wa man harabani faqad haraba Allah ta'ala mam tukoma de amre man kondo jirani wahe mtu andre mbe ngondo dami mtume na mtu andre man kondo mimi mtume basi mtu amre men kondo de Allah subhanahu wa ta'ala na tukoma do amre man kondo Allah subhanahu wa ta'ala maudun su ya kiyama batola shinya maharbo moro jahannam be shinya masosh tu jashi sahe shirenge wandu me shirenge wandu watsano men gonu masongo shinya masosh shinya masosh torongo shinya mashallah harbo moro jahannam she masosh torongo ba aina man haraba arrahman abi mtukomba de amre man kondo Allah subhanahu wa ta'ala abi mtukomba daima na baya la hukamba awani mrenge na Allah subhanahu wa ta'ala o men gonu ba wandu lo ba ishinya mashto shto jaje siwarenge maudu tu ya kiyama mtume sallallahu alaihi wasallam aporambula mtumshe mba mtumshe wo wajiluhana haswala nyingi wajiluhana haswataka nyingi wajiluhana hatumu nyingi azifungao banda wapo izi tumuzae zona swala zona sadaka zo pia azifanyao shawaye umtambisha ujirani wake haulime bimana wai urongwa marongo zima ya himtambisha ujirani wake Mtume sallallahu alaihi wasallam aromba hiya fi nnar mbao mtu wa moroni bimana wa mamba malaika ba daregi wa sergi harbo moro jahannam hali zibada zazo zonzi pia zifanyao amba swali azifunga stwa iswadaka hawengi shayivo wai mtambisha ujirani wake na leo harfa ansuri ya tuni bande harfa ansuri ya tuni ka badiri en sho bande o lo wasnasi wasutambishana iza haiz nawo zoti pia vani nawo yo kamba tujoke mba una jirani waho ya maji yangu ndi ya hele badalo kamba te mai mala haulele maji yangu ndi kamba rangi maji yangu ndi haulele mwenze amholele mnyawe harwa mu antini harwa muongo utoka mba mathala nsena mtu ana majada honhaye mtu jo kama mtu arenge majaya na mwenzi mlongoni mtu mwenzi mnyawe mlongoni au mtu aswali uswali usifunga usifanya na ndongo za khairi shabali kusula mbazili adhali mtambisha mnyawe au mathalan leo harbo zama za tuziniko bale deri en shobani khaso usikamba bale umwana asifanywe anniversary yake wawe une nafasi ndo bulia izi buff Nezi miziki umre memnyo fijo umtia mnyo fijo masiyo nti pia mnyamo babu horo mba a vanu usiko za levelo ani vani zini suuta mbisha levo kusizi nazo chani yonse dena mna ani vanu kusilo mba leo harwa nti ya tuin vani ani sizi fanya bazo senda kinyume na usilamu mengon vazo ani kajabidi kwa usifanya ntrongo mtambisho jirano wa mkabala nti pia kajabidi ufanya ntrongo bosi mtambisho jirano wa mufanya ntrongo mtayo jirano wa usho mtayirabu si jirano wa mwami manifanya ntrongo kaza umtairabuzi shau sujawa fanya wa mtambisho jirani wa ona wale uswali ya usfunga usfanya wa zakhairi wao mengoni basi tongo zile mbazi hizo zitozia mtu asingie mpevu ndo kama mtambisho jirani wao hazina uzo tipia kama mtambisho jirani wao mengoni mtongo zile mbazi zo shezo zia mtu yani mtu asingie arba mpevu ya Allah subhanahu wa ta'ala kesi kama wao hivyo swaliwa basi yani bani swalaini wani wasuru ngwana urongo vani bani swala ani swahi ndunga man akhlaqi njema na mengoni ba za khalaqi njema lokamba ukemwema baanda bavo usimtambisha jirani wako usitambishe mtu wala usitambishe jirani wako maana sio kwamba mathala ni uswali usifunga usitoa zaka usiona be madhabele bo usimtambisha jirani wako bavo kwa kufuka hamadi la hadithi ni raisa bikisha wali mtume sallallahu alaihi wasallam atambiwa mtu mshe ile mba akufanyizi mbada zozo nti pia ziswala zisomu zaka shaivu yi akakumtambisha jirani mtume aromba hiya finnar baada usina mtume sallallahu alaihi wasallam ashambilwa sana mtu mshangie mtu mshewo wesola zahem pavititi sisumuzaim pavititi yani wayo to awahi wo mshashi shawe kamtambisha jirani wa mtume aromba hiya finnar hiya fil janna ali swaha hansungo sinzo tipio utaula umbio mrendeze mo jirani wa zama za mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mtume sallallahu alaihi wasallam basi vaporoja mtu hamtume sallallahu alaihi wasallam mtu amjili amtume amwambia ba dullani ala amalin idha amiltu bihi dakhaltu aljanna bandulisha bimana nsomesa au nambia amali tsoko yonsimba ya amaliona hifanya ntsongia mpefu na haya amaliyo
wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mtu ule mba kun muhsinan, kama mtu mwema, bimana kama mtu wa umamfu, mtu kamba mwema usiani usire na mtu uzema, kama mtu mwema, kun muhsinan kama mtu mwema. Banda hapo ule mtu ule amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ba kaifa a'lamu anni muhsinun, namnaje je ntojua mba bali wami mtu mwema ani ntojua je mba wami mtu mwema ntongo ntinde so sababisha utanijua mba bali wami mtu mwema. Wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mtu ule mba amba mjise ujirani wao nda mjise ujirani wao fa in qalu laka innaka muhsinun fa anta muhsinun wa in qalu laka innaka musiun fa anta musiun. Ambada tise ujirani wao na kauto ujue toji jwe mba wao mwema wao mwii basi mtise ujirani wao na kau ujirani wao haambia uka mba innaka muhsinun fa anta muhsinun basi wao naka ujirani wao haambia wao mtu mwema wao kulo mtu mwema amba na kau ujirani wao haambia mba antani haambia mba innaka musiun wao mtu mwii mtu wapewu wao mtu wapewu yani mengoni ba za haki za ujirani kajani kwa jabidu kamba mrede ujirani wao mbovu haizi nao zote pio za mazamu tumetena waporoka tena mtu ani waporoka mtu mshi ani vaja mtu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajamwambia mtume mba vanu jirani wangu asinrenda nai mtume mwambia mba idhhab fasbir idza husubiri mtu lamre gasi na mtume kadu ya vile mtume mwambia idza husubiri mtu lamre gasi na mtume kadu ya mtume mwambia ndamwambia mtume mwambia basi enda ndo watu epezo ndo zaho mwenze usidarenge zuru pia uzitoe mwenze ulilil godoro izano pia usitoe mwenze. Banda hapo mtu ule enda afanya amali namna Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia bale kula mtu afiro vale ashanga wanu urendeni asimtole hii hadithi ile ile baina na jirana na simta asimtole izi hadithi zi giro baina na jirana na bawajira na asimrenda nai de namna ile wantu wali wahi mrongo wa maunu jirani mwi na humlaani hata ule jirani wahi aja pare za habari zile za mpara mwambie bai ama ai mwanyangu regea dahoni benyangu leo kuna uona sina ntongo ile mbale so tukisa onyangu leo kuna uona ntongo ile mbale isu hutambisho cho kwa yonzi yani lolu kada lao awol kada lao hamtu huo mtuma mamba dalao so fanya usitoe zundu dahoni usisi tu amwenze kula mtato nao umtole wa himani kula mtu utona ula kula mtu akona zitu zundu zile mwenza kumtole hadithi mbano kadha na kadha jirani wangu sasa na nai jirani wangu kadha na kwa kula mtu aswambia kwa mbele hadithi ile asimla ndenda mna hata banda wao la chapare hadithi ula kawa ana ndam fuaria rejea da hona mamba lantara ma takrahu abadan bakuna huwa nasina ntungu ile bale tso tso ta bibina bimana tsina ukamba amanu utambisha yani mengoni basi tongo mbovu ndo kama mtu ani mtu amtambisha ujirani wahe ani hutambisha ujirani yeye mengoni wa madhambi mahu yeye mengoni wa akbarul kabair baisha usifanye utoa hata shamada bali basi mtambisha ujirani wao wao jambo utoa wao kausina faida hicho kwa onzi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala basi mengoni wa zaada za hoka mbovu mtambisha ujirani wao ani ivani harwa islam muta dhambi ile mbado mfanye ujirani wao dhambi ile mbao ufanye ujirani ile dhambi zero rahana kama ufanye madhambi 10 ani mathalan umwibie mtu ani umwibie ujirani wao au mde ujirani wao au mfanye tauzinzi ujirani wao dhambi ile lo zero na kama rahana kama ufanye dhambi langinyi bate delo ani ani lo yayo yayo mengono wani wa madhambi mazero Mtume sallallahu alaihi wasallam anyesa harba hadithi amba azani bihalila tijarihi la yanthuru Allahu ilayhi yawma alqiyama wa la yuzakkihi wa yaqulu lahu dukhuli an-nar ma'a ad-dakhilin mtu lomba wa jirani wa mtu ajirani na jirani anu na jirani wa banda wa umrengia jirani mtu mshi wao bi maana ufanya ususi na ujirani bi maana umrengia jirani wa mtu mshi basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anyisa harba hadithi bala yanthuru Allahu ilayhi yawma alqiyama mtu Allah subhanahu wa ta'ala kana humwangalia siku ya kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala kana ubuza mwangalia mtu huo. Wajirani na mtu. Banda wapo usha, mtu ule kasi dahoni, ungeo mrengia ujirani wa ule mtu mshe. Umuibi mtu mshe.
وبيان بس متمه صلى الله عليه وسلم يعني سار بعد تن بلا ينظر الله اليه يوم القيامه با الله سبحانه وتعالى كسان قال يوم توس قيامه بعد باب ولا يزكي ولا كاسم غفير لك كاسم تارشيدا نبعد الله سبحانه وتعالى تمامبي با اسمبي ادخل يعني ادخل النار مع الدخل بين جهر بومور وزمان انطوان جهر ومورو ngiya haro moro jahannam vazima na wantuiko maluwa ngiyo haro moro jahannam basi menguni vama dhambi wanazoni wanyesa ambamba ukamba mtu wafanye uzinzi ujiani ukamba ufanye uzinzi wa mtu wa shekumi yunyangura ukamba ufanye uzinzi mtu mshe ujirani waho na ukamba uibie uindwa ibe haro malago kumi malago yangi ima seyo ujirani waho yi dhambilo lo zero rahana ukamba uibie jirani mzima waho yeye mengoni mama dhambi maho ukamba ane urende naye ujirani wao na mengoni mastongo zile mbazizo mauri siku yake mastongo kibla si ane uniko bade waile aka ane ujirani mwi na mnato bantu watu bantu wa hauziro maudu nsu ya kiam ujirani ilo mba wai aka ane ujirani ilo mbada yako mtambesha ujirani wae hazina uzonti pia basi mtu watu dhani wae ato bantu wa hau ziro maudu siku ya kiyama basi hautimiza kiswahili mba yihigiri na umjo wa mtume sallallahu alaihi wasallam de Hasan ibn Ali akana jirani wa hina jirani wa kamyahudi baanda wapo ujirani ule baka wabu hangama wani baka wabu watiyo ya maji ila wa harwa ujirani wa myahudi ule taingia harwa lago la umjo ula la Hasan ibn Ali Naitio liya kaingia, ibale ili na jisid ya kuwala wa hamu Yahudi ule ya himgilia mjuhuwa mtumehunu. Bas, lina mna ili waenshi bali hata atasukumi kwenye basuku ule mtumumshe wa Yahudi ule aja ingia mbas mwona, angia ujirani wa simona nda parsa, anda wono inajisi yao ili inajisi zao zile ili mbali wazifanya hule zisla hule za ingia arvalida gula la Hasan ibn Ali. Wakati ule mtumumshe arigeda gula na mambia mtumumewa imba wanu kwa wani vani, inajisi zatu inajisi ini islawa himgili ya ujiranuwa tuwa vavo. Inajisi singia harvalida hule ujiranuwa tuwa vavo. Baanda vavo ule myahudu ule ajampara inyanya ingia harvalida hula, anangia harvalida hula la Hasan ibn Ali baanda ingia vale. Ajama ani ule myahudu ajamtahamsamaha. Mbalto kuzinzi higiro wa mitakozi juu asifazo wa vursami hika tule. Ule Hasan ibn Ali amwambia ule Myahudi mba amarani jaldi bi ikramil jarri mba bakwangu mtume aramuru sharrendezema wa majirani anitongozo pio ile mbale yani adhayo pio ulifanyia hoyo bisha uislamu au dini yatu au bakwangu mtume anamurisha kwamba rendezema ya mai ujirani wao kesi kama na ujirani wao usifanye mbovu udazi mwambie tu ufanyia huyo isintambisha sha usidazi kwamba usidaza wala kusimambia ujirani yani bidii kwamba umshije maana bandongo lomba icho kirimba ujirani tongozidia zizo zisutambisha sha ule ujirani ukasijua madam lomba itongo ya jirani usutambisha nuka siutambisha mwambie ni stambia ani mwambie hivyo akazane awaranzi shake skimba usidaza maana hiyo hakio kwamba umwambie madame lomba waye wo ani madame lomba waye jirani wao basi mengoni matongo lomba zislam tena assist yangu vo swamba wawe mtu islam ufanye jitihadi na jamba kaskemba uja mimba yao ikura na jirani wao ananza ani kaskemba wao ukura na ule jirani wao ananza yani kaskemba namna hiyo yani yotisifa ya mtu islam madame lomba usimjo jirani wao ananza lazima kwamba umbe mbahindu wale madame lomba una nikakusina bao basi nikakusina mbahindu bao shane kauna yabi wani yajibu kwamba una mtume sallallahu alaihi wasallam anyisa arbaadhi thimba ma amana bi man bata shabana wa jaruhu ja'un wa huwa ya'lam bi mbakanamini mbami mtume bi maana hapo mtu amkufuru mtume kwamba de alala ulala mba ukura na ujirani wao ananza na usijua fede majirani wao ananza be mlawa na ujua fede majirani nakakwa jua basi mimi nika ujua fede majirani wao ananza yabidi kwamba umbe ujirani wao yani hizo miongoni mwa stongo zile ba
uislamu waye asisi tsahamu uislamu kamba musi yazifendo kamba ani uhuru kamba urendezema ujirani wao banda abo ujiziye tena na kamba umrende mbovu ujirani wao haina unyoti pia Abdullah ibn Umar womana wa Umar ibn al-Khattab bas waye aka akana ani akana anaka akana jirani wa hilo ba waye myahudi bas wakati siko mba Abdullah ibn Umar atinzi mbahi ndo atinzi gonzi basa korenga alwamba na mwende mwambe ujirani wangu myahudi wa wafu ani kakona mba wale ani wa kakona mba wale ti islam a madame ile mba waye jirani wahe akotekeleza haki ya ujirani wahe bas nawo Abdullah wa islamu na myahudi wa kaka islamu ani imengono bezi ani imengono basitongo zilombazo mtu islamu ustwa wakamba uste uzifelo kamba umrendeze maujirani wako eske bani keske mba usijizia tu bakusire unike eske mba usijizia tu bakusimfanyia kusimfanyia mbovu banda wote na ani kaisto cha tuna mna ujiziba kusimfanyia mbovu bisha banda wavo umrendeze au mathala nika uono bakushindo kama usikushindo kama umrendeze ma shana umfanyia mbovu usimrende mbovu Neka kusine zinafasi ya kushino kama mbrembeze mashano kama umfanyi mbovu, usimfanyi mbovu, ule ujirani wahu. Bas, maulu, mengoni mwantulu mbaraso banthi wahu, ani, wa mwanashona, kusoma ayya Allah subhanahu wa ta'ala mwamba, wataatuna afwaja, yu ayya ilu harfa suratu, ani harfa juzu amma, suratu amma, bawi yani bawi yu debanu, ayya yu debanu. Wani maulu siku ya kiyama wanadamu watuja mabunku kula mtu asolunga yahe kaum basi miongoni mwa watu wale ambao watuja maulu siku ya kiyama haina ani watuja maulu siku ya kiyama wanadamu ile ambao watu baanthiwa ambao wanadamu kawasina mindu wala kasina mihono miongoni mwa mabunku yetu baanthiwa wanadamu ile ambao watu baanthiwa ambao kasina mindu wala kasina mihono bado wao watu shemelejewa yalawa usunha Allah subhanahu wa ta'ala watushumilizwa mba wantu wawo innahum kanu yuudhuna aljirana wa matu wala miyatubu mba wantu wawo mwono wamba kasina mindu wala kasina mihono wantu wawo waka dunianu wako udhi wako tambisha majirani yao basi wafu wala duniani wala kawanda toba wanaka duniani watambisha ya majirani hao hazikalteze zitambu zonzi pia watambisha majirani hao hazinao pia zezi adha watambisha majirani hao pia hazitongo zonzi pia baanda wavo waja wafu mbaka wenda toba baanda wavo zinvande zilivwa za wawo nadamu watubanthi wawo mbaka wasina minru wala kawasina mihono wawo ya hii ya rendi hama uri magudu ya muiri yao mengoni mwantuli mbiloka duniani wakotambisha wale ani wakotambisha wale majirani hao baanda wa mtume sallallahu alayhi wa sallam anye saharfa adhithi ya voshulona الديلامي يعني سبب إثنان لا ينظر الله إليهما يوم القيامة بوانتو وانتو وإلي الله سبحانه وتعالى كان هو أنجليا مولس في القيامة بمعنى بوانتو كان هو نري رحمة يا الله سبحانه وتعالى وانتو وإلي الله سبحانه وتعالى كان هو أنجليا لو كان بوافو كان هو أنجليا وكان هو رحمه متو حندر متو مارو مبا أروم بالله سبحانه وتعالى كان هو أنجليا قاطي ورحمي دمتو كم بدي أدوكوا يفهمي أدوكوا wanduhuze wahe kaswataha mbajana nafasi yao ambaje wangiani kawaselewana waduku wa bahi tuoni mtu handa mba Allah subhanahu wa ta'ala katumangalia jiso leo rehema maudu siku ya kiyama mtu wa vile Allah subhanahu wa ta'ala katumangalia wajaru sui jirani wapeu jirani mui jirani kwa mba wae aswifi hanawi hazinamna zonti pia o mengoni vantuli mba Allah subhanahu wa ta'ala katumangalia mtume Daudu alayhi salamu akana dua zile mbazo dua zao akomia zao Allah subhanahu wa ta'ala basi miongoni mwa dua zao akomia zao Allah subhanahu wa ta'ala akomia ntongone bamwezi ngu sumia ntongone unpezo ni sumia unpuka mani seza ndina ntongone mtume Daudu alayhi salamu akakomia ba Allahumma inni a'udhu bika min malin yatamani min malin yatamata wa ghayri sumia unpuka mani zina mali lomba Nchujani tumewami wa mtu wangine waje wasterehi mpoka masana na mali. Nsomia tena a'udhu bika min waladin yakunu alayya sayyidan. Nsomia mpoka masana mwana ba mwana watu janta walie. Bi maana ajana murishe ntongo mbasenda kinyume na idini.
bala oyin chogyalni mtume doda kwa mi Allah subhanahu wa ta'ala kwa mba Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i sumi onpuka mani sisi na jirani mui asha tafsiri muajam tafsiri ba in ra'a minni khairan katamahu wa in ra'a minni sharran nashara bo jirani mui wo de mtu jirani lomba na hika anonona khairi wa itataza wa ikarongo wa ani wa kansufu izi sifa njema wa in ra'a minni sharran nashara kanono na ntongo mbovu wa mai piblie aeleza pia mtu izwa ode jirani mui mengoni wa jema jirani wa wai de jirani komba ahimona na jirani wa ntongo njema wa ikashifiwa waye huitataza anwaye weke rongwa shanaika amono jirani wahe na ntongo mbovu waye mapiblia ndo pia wajua mbale jirani ule kadha na kadha banda we dua ya mtume Daud alayhi salam kwa mia mwezingu Allahumma inni a'udhubika min imra'atin tushayyibni qabla al-mashimbani Allahumma inni a'udhubika min zawjatin tushayyibni qabla al-mashimba mtumia unpuka manisi tena mtu mshembato jan HIV wakati wafika wapara bani wabo mtumishe wote mtu ani mtumishe mwii mtumishe lomba tuja uheze hivi na wakati wa vile mpaka wapara basi mengoni matoko za Uislamu atawastwa kwamba ulaombio mtu Uislamu umrendeze ma ujirani wao haimikabala yonzi pia umrendeze ma ujirani wao haizinao zote pia abanda wabo jozie ukamba umrende mbovu ule jirani wao banda hapo bandarauna zizo jarzone izi haki za mtu za ujirani even izi haki za ujirani nhindi izi haki za ujirani ya lazimu kamba ustekeleze kula mtu ustekeleze julamanya hindi wasabe lomba wairongola muawiyatu ibnu jundub muawiyatu ibnu jundub radiyallahu anu sikumi gwen basuku amdisamtume صلى الله عليه وسلم بيا رسول الله ما حق الجاري على جاري هو متومي بل اذا حق زوجيراني جلو جيران وهندي ان تونغو هندي دي ابيدي نيزفاني جلو جيران وانغو او تونغو هندي دي جيران وانغو ابيدي ان فاني يزو ميمي ان اذا حق زو نتيني متومي صلى الله عليه وسلم اجي مامبيا اذا تونغو زيني كما ديريزي رونغو وفان مامبيا تونغو ناني بامغول فيز حق كل مترو كل جيراني جلو جيران وهي كل مترو انا حقي ناني zakizo za nane miongoni mwa mtume sallallahu alaihi wasallam mwamba in maridha untahu haki handa na kujira no harendesha mwade nendo amone na kaule jira no harendesha mwade nendo amone zama za mtume sallallahu alaihi wasallam akana moto myahudi moto wa kumrumisha mtume boka ka islamu be mtu wa kumrumisha mtume banda wapo ule moto harendesha mwade mtume sallallahu alaihi wasallam ajipwa nenda mono apoa jira lawanda mono anda amzuru ule moto ule baada wakati amzuru moto ule mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia moto ule ba aslim basilim katuo moto ule kauha amono baba wala mwangalia baba katule aregea katule baba amwambia moto ule ba atyo abul qasim ba mtume ani mtume tongo yule ba ahambie baba ani usilim katule ile ule moto ule ule moto ule asilimu na umu yahudi umu yahudi sha akajira nuhi wa mtume sallallahu alaihi wasallam ndanda muono bas mengoni ve haki ya handa ya ujira ni julani juani juani jula mwanye jirani tokia handa in maridha untahwa na kaule mjirani harende hamwadi ndendo amone ya handa na mengoni basongo zilizili na faida nyingi mbatu jarfanye darsi alikia na huo ndo na mwade harfu wakati ujosha ihaki ya handa in maridha unta wakati kwamba ule jirani harendesha mwade ndo amone wante le jirani watu ta mtu islamu haina jirani haina mtu islamu harendesha mwade ujua mba mwade mtu ndo mtu ndo ndo amone di ya handa ihaki ya vili ya ujirani jule ujirani wahe wa inmata shayya anta unakati kwamba ujirani waho afu nda madzihoni nda tangani ule jirani wahu zina ahifa wende harwa madziho yahe neka yani zome ngone bezi haki but neka mathala ni una udhuri na neka una udhuri mana mathala ntojo kemba una ntongo ile mba hiyo isiani itini isihuzi ya yani ntongengine shane ka une nafasi wenda ndo waenda harwa madziho ya ujirano wa in mata shayyata wa yahifa ujirano wa yahifa yenda madzioni wanta ta mtu islamu nasho na yahifa una nafasi lazima kwamba wende madzioni di haki ya vile
وإن استقرضك أقرضته نكت سو بوجيران وها جاو بارا أجاو تها ومبات مباهينرو داسي مبات يمين قول بس هاكي زو جيراني نازيما سوتو بابو مازيمي نازيما باني لغا بابو نازيما مازيما شوتو كالا بابو نازيما نو مازيما نكاو ناي ومباهينرو نهنكا كسينا باه شنكاو ناي مبهينرو مازيما يو هاكي يمين قول بس هاكي زو جيراني يدي حكي يرار يحكي أن وإن أعور سترته نكو الجيران وهو أسند أواز بمانا كفايا نغو بمانا كسنان بين يهوفايا بس مستيري نغو أمبي نكو نا أمبي جيران وهو يدي حكي أن نكو الجيران وهو ولي مسكيني ولي فقارة كسنا أسند أواز هلاو أسند أواز نو نا أمبي جيران وهو يومي نقول بحكي يو جيراني جو أني جلمان يهي جيران يا يحكي أتانو وإن أصابه خير هن أتاه نكوا جيرانه بامبران تونغ يا خيري جيبوا بزما نواي جيرانواه أبران تونغ يا خيري وهو جيبوا بكيس كم لو جيرانوا بارسات تونغ يا خيري نواه استوكي وحاتم با أسمه سدعاء يوتي يحكي لو كان بوجيبوا نو جيرانواه كاتو كم بوجيرانوا بامورو تونغ يا خيري أهونت إكزامي أجايا بامبران تونغ يا خيري مالي جيبوا بزما نواي يومي يقول في حكي يو جيران وإن أصابته مصيبة أن زيته نقد سكون بامبارا مصيبة أفيوا أوي مالي أنغامية أو بامبارا تاموسو كويونتي بامبارا أليتو كويونتي بس بامبارا مصيبة أن زيته مزهباري بمعنى مصيبة ولناجا ونها مالي ونها مالي ونها مالي ونها مالي يومي يقول في حكي زاني إذا وجيران ميقول في حكي أجيران ولا ترفع بناءك فوق بنائه فتسد عليه الريح بلقو سنيونغو يكن باو سواها وهتياوه رهتا وانباليليان بيهواك اسمنجليا فيانملا واها بفيانملا باو لجيران واهو يهواء يمجليا ناجاو كيسكن باو سيهزا وبانو حتى أتاو لجيران واهو كاسباراني ويو جيران واهو كاسبار هوا باجو مهزيا وبانو حتى وانباليليا usiye jo paro hata uomtambisho jirani wao ihawaye jazemba kaisi mingi leo jirani wao basi mengoni pa haki ya dunga wala tuudhihi bi rihi qidri wala usimtambisho jirani wao haizi harufu ya zinyunguza huemo pi hamba hindu usifanya roti au usifanya ndogo choko yonzi waje mtambisho jirani wao ila do kamba umbe mpavi jirani wao mbayelewe pi hao arwadin simtume yesamba mmo pi ha moroti mamupe ashaoshe shiroshe ma angeza maji yake mengi le paro mumbe umpe ujirani waho zume ngone versa kiza ujirani mamupe hamba irunje ma asulika vanimba amba ani izamazavira rani rambilo amba wantu akoishi asuli mrepi amba indu besha amba indu le mashte ku mtu akoreka mpe indu le mtu amtili amba ujirani waho basani tlongozo kasikiri tlongozo zya yani zya sirema kontu atazya stola zume ngone voka amba وسلام يعني سمع يقول ما تقول سلم بزوج يا محبة متى صلى الله صلى الله عليه وسلم يسبع تهادو تحبون بنام باهينجو مسوفين زانا بينانيو أني مهموني كان باهينجو مسني كان هيدايا كل مدرسة متابعني مني أولي ليه زدشيا محبة تقول ياك أسويلي يك يا كوزي دشيا محبة بس أنا يجون تقول جاي تولم جاي زيزوا أو إجا هاوس تعربو ويدوني أجا تا أجا يتوم با تيمون بجيرانو شون توي فكر سبوا إنك الفن يا مساهيرا أو غانجي فان Yani zo yani sema ngono mastongo hatar ba baisha usimnika ujirano homba hindu na ujirano bali waifikiria waifikiria ndongo zangia mbaimba hindu ni ini tibure ini studio tu ifanywa mbaimba hindu lezani nikiwa hapo kajila irenge na wale ndio lata bei kali wala kanika mtu ndio lata bas mengol bez haki za mtu islam jula mengol bez haki za mtu jirani jula ujirano hai ya haki ya handa dokati kwamba ule jirano hai kamwade ibidu kamba ndio amoni ule jirani waho ya viline ule jirani waho naika afu kama ndio harba ya majonai ule jirani waho naika utahau mpate mbahindu hiyo ule jirani waho naika senda wazi mbaka java yangu asenda kasina nguo ya uva ya umbe umustiri ule jirani waho naika vampara ntungu ya khairi ujivu wazima na waye shausike mbostukiwa mbaivu mjiranini ani mengorwa kama yani mengorwa uhusuda lokamba utukiwa na neema ile mba Allah subhanahu wa ta'ala vayo mtu yani na wome ngone ba wade hatwari kama mathalan wani kesi kama jirani wao tu yani mtu islamu ikajuka kama mtu wa usiku usitukiwa na neema ya paramana mtu atoka wonzi manazili ile neema ile ili Allah subhanahu wa ta'ala diamba mtume sallallahu alaihi wasallam anyesa ibadati ba iyyakum wal hasada fa innal hasada yakulu al hasanati kama taakulu an naru al khani al hatwaba
bana mujiba nzwe mbana uhusuda bimana kamusu husudiana mana uhusuda wo leza amali njema wo le swala uli tsumu uli zaka uli zibata zini pyo lesfanya hamali namna umoro ula wo izinkuni bas ule jirano ule kapa mpara ntungu ya khairi tsoko yonji basi jivwa vajima na wae na wae na kati tukombo ule jirano wa mpara mswiba afiwa au imalia indi ngami au umwana mfia afiwa kama umwani umuje ujirano waho umuje habari la itongo ya nginye lukamba imegolwa isakeza lukamba wahimonda kusunyongwezi nkuraza wa atawa mwezia upandu hatawa mbalilia hawamba kaisi mgili ya ujiranu waho mengolwa haki ya ujiranu tena liwa ukamba usimudhi ujiranu waho haizi harufu za nyungu za bimana haishi roshoto shpiha udagoni au haizi nafasi za wajamudhi ule ujiranu waho ila lukamba umbe mbavi mbayinjuli kamba liupi awazi nzuli zihaki Mtume sallallahu wa sallam azanyisa harfu ya hadithini na hiyo yana di adikabosho na imamu Tabrani mbezo hasi zihakizo kula mtu wastoka mtu wastekeleze ujula manyahe jirani hauregia tena ihaki ya hana ya ujirani na ikaw jirani afu anaika ujirani arendi hamwade uende anaika jirani hamwade uende wamoni ihaki ya vili na ikaw jirani afu uende majihoni ihaki ya raru na kau jirani utaha umpate mbahindu umpate na kauna ihaki ya nne na kau jirani asenda wazi bimana kasina nguo za uvaya umustiri umtashe zingo ihaki ya tano na kau jirani wa mpara ntungu ya khairi ujivone ntungu ya khairi lele mpara ihaki ya sita na kau jirani wa mpara msuiba afiwa au ntungu ya msuiba itoko ya mpara ukamba umuzi habari ujirani wa ihaki ya ihaki ya saba lukamba usinyongowe zimu uhura waho mpando upando choti ya uhura choti ya usinyongowe tambani wa mwezea upando bakaspara ihawa ya mgilia ihaki ya nane lukamba usimudhi ujiranu waho haizi harufu haizi harufu za shira usha hao kamba loto shpia ila lukamba umbena jau ujiranu waho zume ngonu masutongo zilo zume ngonu bezitaki za ujiranu zuba kula mtu wa stuwa kama mtu wa stekeleze usulwa ujiranu waho Uslamu urayo uja uranyesa mengonwa madhambi maho lukamba mtu atambisho jiranu wahe. Hawiko kotezia mengonwa adha lukamba mathalan umtuliani wahitu wahiru wahihumhulile mnyawe wahihulile majiyankudi mwenze wahihulile wahiringa majiyawe no mwenze ya mnyo mlongoju wukamba upate radiyahu ata umtambishe ule ujirani wukamba umfanyi nitongo jiranu wahe mbaisi mtambishe mengonwa madhambi maho. Iswala na itumu na izaka na zo pia ibada zo pio zo joka mba manadamu yani zimenyehe usilivazo unduwa unduwa yani wende harwe zandabu za Allah subhanahu wa ta'ala raisa na ujiro lo raisa na ujiro mamtume sallallahu wa sallam anisa harwa hadithi anda resuma manba man kana yu'min billahi wal yawmil akhir fala yu'udhi jara mamtume kama di amamini wo Allah subhanahu wa ta'ala aminu na siku ya kiyama mtu wasi mtambisho ujiranwe haina adhaito kwa yonzi kajabidu kama mtambisho ujiranwa raisa sana ni hadithi sana ilovani amba mengoni vantule mba watu tambishiwa watu banthiwa maulu siku ya kiyama watu banthiwa mba kawasina minru wala kasina mihono liwa butu banthiwa mwari magudi ya mwiri liwa ntuiko mba waka duniani wakoudhi majiranwa waja wafu wala duniani vani wala kawainda atoba yutongo yoyilu mbadu wako ifanya wauli wantuli lomba wa tubanthiwa mana bali maulu siku ya kia ni wantuli wanadama tubanthiwa na unyengi Mtume sallallahu wa sallam anisamba kula mtu wa tubanthiwa shule ntungu kwa mbada afana ani afanayo yubanthu kulu amdin maala ala mamata alayhi mba kula mtu wa tubanthiwa shule ntungu kwa mbada afana sha waliko mbada wakua dunia wako tambisha majirani wao na huwa renda mbovu Mengoni watungwa tubanthi mba kasina minru wala kasina mihonu. Warendi hama ure magudu ya mwiri. Wabantu maruwaza fanyuni wata wa sukumula. Hazi malaika. Hani hauziro wa hazi malaika. Mana wawo madawa wabanthi mba wawo watuwayi. Madame ili mba wawo watuwayi lazimu. Wawo wandisiwa anzabu. Na wawo rasa wantu wa waharwa. Waharwa ishanta. Basi mengoni watungwa zutungo. Mengoni watungwa ili mba usulamu wa sistaha. Uslamu istuha ukama rifanyani ukama mtu jirani amrende ujirani wahe izema wala usimrende mbovu. Na kati soko mba wano ujirani wahe surenda mbovu enda mwambie ivo akazane awa ranti. Mwambie sabundu mkaza kaza isinita ambisha, shia usiranti.
usiranzi kwamba usiranzi maana tunyo kwamba wale jirani wao wa kasina ni kasina habari matongole isu utambisha chana ikawa pora na wale jirani muislamu wako na kama mwambie matongole ni sintambisha bapo atwani atoranzi chana kama muomba asifanya bapo bapo twani bapo bapo tini bapo tawakali kwamba umsubiri adhayahi maana mengoni bazi mengoni matongole bale sio au mtu akenazo kwamba ujizie na kama mrende ujirani wao mbovu usubire nazo ndo na usubire nazo ndo majirani wako kama dato ani ato fanya uzo sha usiranzi bidu kama umwambie ujirani wao sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira alhamdulillahi rabbil alamin.